Owe, huu mwaka. Huu mwaka tutaona mengi, tutaona mengi, kinumo numa. Wana leta ujika, kapigwa ule bwana, kapigwa tutu lake mdomo, alafu ngumi zake hazifiki zinaishi hapa, hivi za mwizia zinafika. Mandonga. Nanga mtaja, mzoe manisikia? Kile mtaja na amepigwa kweli, na kuambia yake, nipo nilicho kiona pale, alicho kifanya ulingoni. Na mbamiza mwe. Na mpiga na mkunyunga na... Mwamba uyo. Na usama pako unasema? Simusema piga simu. Wae subilia uone. Shika. Wae subilia. Wana nini mandonga? Blaza likuwa nakuwa kweli. Wee wana wee kumuwa nini kufa ya mgesia uwanjani. Anakupa mandonga kukazi. Wana Tanzania nchi ya mani kwa na blaza lakini kupigwa sinapigwa. Jesu! Mandonga mfukazi anapigwa? Mandonga kasahau kama kumepigwa mbako mesahau blaza. Mandonga nasahau. Sinajua tatizo lako moja. Uo napigeje miti kanei, mazoezi unapigeje miti, unabeba matairi, unajiangusha na mgongo. Suluhisho lipo, vifaa vinatakiwa kupatikanike mandonga. Katika vifaa? Na mimi msaada huo mimi naweza nikakusaidia wewe kupata vifaa mandonga usikusanye. Vifaa hivi unapata kwa aina gani yani? Wewe ngojea, wewe kuna sehemu nataka kukupeleke mandonga. Ama mandonga mtu kazi, umeyakanyaga ujue. Mandonga mtu kazi umeyakanyaga. Ngaiba kisasi, tushafika tukaushie bana babu. Hapo ndo nilikuwa nakatuje sasa. Faza huyu ndugu yangu anapigwa daily, kapigwa tena. Yesu! Hizo vifaa na nyinyi mnajua vifaa vinapopatikanika nyinyi ndio mnazungisha vitu kutoka kwenye nchi za watu. Karibu sana. Sisi kama Silent Ocean tukusafirishia vifaa vyako kwa wakati. Sisi ni Simba Bahari. Mabondia wote mliokuwa nchini Tanzania kwa mandonga mtu kazi. Sasa hivi kazi mnayo. Na vifaa vya kisasa vinaoletwa na Silent Ocean. Vifaa hivi analetewa mandonga mtu kazi. Mdomo unakuponzaga wewe, unapinywa. Yesu!